Lazima mtu anyooke. Sasa dai anayelingania njia ya Allah lazima awe amenyooka. La yajuzu lahu an yakuna mutalawinan, haifai kuwa na rangi. Sasa madai wanakuwa wanazembea kweli. Mathalan, mtu ni dai salafi, unamjua mtu ni dai ambaye anajiita salafi, lakini huyo anashirikiana na watu wa bid'a, wazushi, mataasisi ya kizushi na bid'a, maikhwani na mataasisi ya ajabu yumo. Mtu wa namna hii, masalafi ni wajibu juu yao, sio mpaka ije amri kutoka kule kwamba jamani sasa huyo masalafi wao wenyewe kwa ilmu waliokuwa nayo wanapaswa kumweka pembeni mtu huyo mpaka ataraja na aweke ile bayina, abainishe, ataraja awalan, kisha afanye tabyin, abainishe kwamba bwana mimi fulani bin fulani ninaacha maukifu yangu ya kadha na kadha na kadha, na kuanzia leo kile kitu ambacho kilikuwa kinanitia dosari ninakiacha, naache kweli. Hapo madai ya salaf na masalafi ndio wanapaswa tena kuungana. Tunaelewana? Bid'a na wazushi ni wajibu kwa kila Muislamu kuepukana nayo. Kuna dalili nyingi. Huu ni msingi wa ahli sunnah wal jamaa, ni msingi wa usalafi huu, na mwenye kukhalifu msingi huu, huyo anatoka katika usalafi hata kama hajaambiwa na mtu yote, anajitoa mwenyewe. Kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa iyyakum wa muhdathatil umur, tahadharini na ile kuzushwa katika dini. Fa innaha dalalatun, hata mambo ni upotevu. Waman adraka dhalika minkum, atakaye kutana na bid'a katika nyinyi masahaba wangu, fa alayhi bi sunnati, aachane na bid'a hizo, ashikamane na sunna zangu, wa sunnatil khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, na ashikamane na sunna za makhalifa wangu waongofu waliongozwa. Addu alaiha bin nawajid, zinateni kwa majibu. Lazima waislamu watahadhari na wakae mbali na bid'a.